kuja kuleta fujo katika mazishi, alafu naanza kutoa fujo. Mimi hata longi yangu imeraruka. Kana longi imeraruka. Meka tuwa. Longi imeraruka. Yeah. How do you risk the life of a leader like that? Na wana jifanya kwamba wani wanawendi wa kiongozi. So sisi, Transwa tunakaa kwa amani kabisa. Jamii zote tunakaa kwa amani, we're a peaceful county. Hatutaki watu tuletee kisirani kutoka sehemu zingine. Na hii siasa ya Ford Kenya ya watu kubeba mipini na visu na mawe. Kiongozi badala kununia, kununulia mtoto kalamu na karatasi. Unampatia panga, unampatia fimbo, unampatia mawe. Na si ataenda mahali pengine kwa vita, anaenda mazishi. Kweli kweli, hata kama roho yako ni ngumu kama mawe, unaweza kufanya jambo kama hilo kweli? Lakini pia ningependa tu waelewe kwamba sisi ile mchakato ambayo tumeanza kubadilisha siasa ya Western Region haiwezi kusimamisha na vitisho kama hii. Ningependa kuomba wakazi wetu kabisa wa Trans Nzoia, wa Bungoma, wa Busia, wa Vihiga, wa Kakamega wajue kwamba huu ni mchakato ambao tunaanza. Na watu wameanza kushtuka kwa sababu ile minofu ambayo wamekuwa nakula peke yao sasa inaanza maisha yanaanza kukua at risk. So ndio unaona wanaanza kubehave namna hii. Wanafikiri kwamba wakileta vita na watu kupigana kumwaga damu ati kwamba hii mchakato mzima. Ndio mkoko amealika maua. Mambo ndio yanaanza sasa. Na hii vita tutapambana mpaka ile siku ambayo jamii yetu itakuwa liberated kutoka kwenye lindo la umaskini. Huwezi kuwa wewe ni mtu mmoja anakuwa tajiri na watu wengine wote kwa maskini. Hakuna. Hiyo haiwezekani.